Basi mwambie Bwana Yesu asante. Tuanze na shukrani. Ametupa utangulizi mzuri. Lakini pia ombea mambo yako, ombea siku ya leo upate mafanikio na ushindi. Uongozi wa Roho Mtakatifu uwe juu yako, upate kibali katika yote ya kupasayo kufanya. Ombea pia na kipindi cha jioni. Tunakuja mbele zako kwa shukrani Jehova, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Imekupendeza kutuamsha na kutuingiza nyumbani mwako alfajiri ya leo, kuianza siku kwa sala na maombi. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neema yako, na tunasema asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako katikati yetu. E Bwana, pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunakutegemea, tunakutumaini mfalme. Wewe ni nguvu yetu, wewe ni ushindi wetu, wewe ni mafanikio yetu. Asante mfalme wa falme na Bwana wa mabwana kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya amani tulionayo katika nchi. Asante mfalme kutupa fursa ya kukuabudu kwa uhuru namna hii, wakati nchi zingine bado wamejifungia ndani, wakati nchi zingine hawana uhuru wa kuabudu hivi, na nchi zingine hawaruhusiwi kabisa kutaja jina Yesu. Lakini umetujalia nchi nzuri yenye uhuru wa kuabudu. Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa kutupa kibali kuingia patakatifu pako tena siku ya leo. Baba, tunakushukuru hata kwa maneno uliowekeza ndani yetu, ili tuianze siku hii kwa nguvu na uweza kutoka kwako, kwa ujasiri na nguvu ya kimungu ndani yetu, kwamba tunakoenda tutashinda, na zaidi ya kushinda kwa sababu yako, kwa sababu yako. Kila vikwazo vilivyoko mbele yetu, kila matofali yaliyowekwa mbele yetu, kila visiki vilivyowekwa mbele yetu, tuna decree na kudeclare, tunatangaza kushinda juu yake katika jina la Yesu. Kila upinzani ulioko mbele yetu, kwa nguvu ya Mungu, uweza wa kifalme, uweza wa kifalme kutoka ndani yetu, tunaachilia nguvu ya Mungu, tunaachilia nguvu ya Mungu kusafisha barabara zetu katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tunatamka baraka na ushindi juu ya kila upinzani katika ratiba zetu siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunatangaza kushinda kila nguvu ya upinzani katika ratiba zetu siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, vunjika na kuharibika katika jina la Yesu. Tunang'oa kila pando lisilopandwa na Baba, lililopandwa na yule adui tulipokuwa tumeenda kulala. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunang'oa kila nguvu ya upinzani, tunang'oa kila mitego iliyowekwa na adui mbele yetu siku ya leo, ili tufeli, ili tushindwe, ili tukose, ili tupatwe, tuharibikiwe, tupate hasara. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, vunjika na kuharibika. Tunapeleka moto wa Yesu mbele yetu, moto wa Yesu mbele yetu, moto wa Yesu usafishe na kutakasa barabara zetu, njia zetu, ratiba zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na nguvu ya Mungu ikatupe mafanikio katika siku ya leo. Tunakiri nguvu ya Mungu kwenye biashara zetu, maduka yetu, miradi yetu, mashamba yetu, mifugo yetu. Tunakiri nguvu ya Mungu katika ofisi zetu, tunakiri nguvu ya Mungu katika nyumba zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunatangaza ushindi, baraka na mafanikio. Tunakataa ugonjwa, tunakataa kuugua. Kwa jina la Yesu tunakataa kupoteza, tunakataa hasara. Kwa jina la Yesu tunakataa ajali, tunakataa vifo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunavunja na kuharibu hila zote za yule adui. Tunapanga na kuibariki siku ya leo, ikawe ya ushindi, ikawe ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi ya mikono yetu Baba, tunaomba ukaibariki. Kila kazi ya mikono yetu Baba, tunaomba ukaibariki. Ile iliyopata kibali mbele zako
ukaibariki kazi ya mikono yetu e Bwana, ile iliyo ya halali, kwa sababu umeahidi adui zetu watakuja kwa njia moja, watasambaratika kwa njia 7. Umeahidi utabariki kazi za mikono yetu, makapu yetu ya unga, vyombo vyetu vya kukandia, majembe ya mashamba yetu, utabariki mabanda yetu ya mifugo. Baba, tunaomba mkono wako utembee nasi, mkono wako uwe juu yetu, juu ya siku ya leo. Tuone baraka, tuone ushindi, tuone mafanikio, tupate ustawi, ili tunapokuabudu tukuabudu na moyo safi na utulivu wa moyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeshika sadaka mikononi mwetu e Bwana, tunaomba uzibariki, uzitakase, zifae kwa kazi takatifu ya kujenga ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na sadaka hizi uzitakabali madhabahuni pako e Bwana, ziwe harufu ya manukato, na ziendelee kuongea mbele yako kwa niaba yetu, hata sisi tunaponyamaza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru.